ile sura ya 23 ni hesabu. Mwambie mahesabu haya. Leo ni siku ya mahesabu. Kuna adui nataka kumpigia hesabu, na ndio maana tunasoma kitabu cha hesabu ili mpigie mahesabu ili mtoe kwenye njia yangu kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzako tupige mahesabu ili tumuondoe adui aliyekaa kwenye njia yangu, aliyekaa kwenye vitu vyangu. Leo namwendea kwa mahesabu. Mwambie namwendea kwa mahesabu. Amen. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu Hesabu sura ya 23 mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Mwambie tena hakika, mwambie ni hakika. Hesabu hazisemi uongo, ni hakika. Hesabu ikisema moja jumlisha moja ni mbili. Hesabu hazijai kukataa. Hesabu zinasema ni hakika. Mwambie mwenzako hesabu zinasema ni hakika. Kwa hiyo leo ninao mahesabu ya uhakika wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Mwambie tuenda kwa hesabu, na nitampiga kwa hesabu, nitamuondoa kwa hesabu, nitamvunja kwa hesabu, nitamteketeza kwa hesabu, nitamvunja mvunja vipande vipande kwa mahesabu. Amen. Mwambie mbele ya hesabu lazima wakae. Hata kama anaongea sana, mahesabu yakipigwa lazima atulie, lazima nyamaze, lazima hakika ipatikane. Mambe kwenye hesabu kuna hakika, na leo ina uhakika kwa jina la Yesu. Piga mahesabu, atakuweka kama ulivyo, atakupa kama ulivyo, atakuumba kama ulivyo, atakuweka kama ulivyo. Kama kuna mwana mahesabu, Yesu Kristo ni mwana mahesabu kuliko wote. Kama kuna mathematician, hakuna mathematician kama Yesu Kristo. Alimpigia shetani hesabu, akakutana msalabani. Amen. Mwambie kuokoka ni kuwa mwana mahesabu wa rohoni, mwenye uhakika ndani yake, mwenye uhakika ndani yake, mwenye uhakika ndani yake. Mwambie umenichenga sana, umerukaruka sana, umenisumbua sana, lakini leo ninao mahesabu na nakujia. Kwa nini? Kwa mahesabu. Yaani kwa nini? Na mahesabu yenyewe yana nini? Yana uhakika ndani yake. Yesu ni raha. Ukijua Biblia, wewe ni mbado wa babe, wewe ni hatari kuliko hatari yoyote. Yaani ukijua Biblia, hakuna kirusi hatari kuliko wewe. Hata salmonella hakusogelei karibu, maana wewe ni hatari. Amen. Mwambie niko ndani ya hesabu, na leo kuna mtu nampigia hesabu, na leo mapema asubuhi nitaondoka naye kwa mahesabu ya kwangu leo. Nikimwona amekaa vibaya vibaya, namwekea alama ya kutoa. Nikimwona ananizidizidi, namwekea alama ya kudumlisha. Nikimwona ananisumbua sumbua, inamgawanya katikati. Nikimwona ananiletea na kuleta, inampiga mara mbili zaidi. Hebu mshangilie Jehova Nisi aliyeumba mbingu na nchi, maana yeye tunayeshindu. Mwambie kwenye mahesabu ya Mungu hakuna aliyewahi kukwepa, hakuna aliyewahi kukwepa, hakuna aliyewahi. Yaani Sauli akasumbua sumbua, Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Huyu fanya nini? Naelewa mtumishi wa Bwana, yani huyu analeta za kuleta, fanya nini? Toa. Na ukitoa nenda kwa Yese, jumlisha kwa Yese. Kuna katoto kamoja ndani ya nyumba Yese, leo najumlisha. Naleta Samueli na naleta Sauli na Saidi. Amen. Akamtoa Sauli, akaleta Sauli na Saidi, aitwaye Daudi mwana na Yese. Amen. Na mimi leo kuna mtu lazima nimtoe kwenye maisha yangu, nimtoe kwenye biashara yangu, nimtoe kwenye kazi yangu, nimtoe kwenye vitu vyangu, nimtoe kwenye
Yesu, mwambie nina wewe leo. Leo nina wewe uliyekaa kwenye maisha yangu. Leo nina wewe uliyekaa kwenye tumbo langu. Leo nina wewe uliyekaa kwenye akili yangu. Leo nina wewe uliyekaa ndani ya nafsi yangu. Leo ninakujia kwa mahesabu, na mahesabu hayajawahi kushindwa. Ni kitu kilichokaa kwenye viwango sawa. Amen. Akisema hakika, maana yake imetimia. Akisema hakika, maana yake ule mchanganyiko ni mchanganyiko uliyokaa. Amen. Na leo kikaa mbele yangu vibaya, nitakuchana chana, nitakupasua pasua, nitakuteketeza kwa jina la Yesu. Ogopa mwana mahesabu. Kama kuna vitu hatari ni mwana mwana mahesabu. Akikamata hesabu yake, akikamata kalamu, akaweka karatasi, akaanza kushusha yule mpango wa hesabu, ukaanza kushuka. Hesabu watu hawaingilizi. Utaingiliza vingine. Utaingia sayansi, au utaingia masomo ya Kiswahili, au utaingia Kiingereza. Ila hesabu ina njia, na njia haibiki kwa jina la Yesu. Amen. Unanielewa eh? Leo tunamwendea kwa hesabu. Na Mr. Mathematics anasema hivi, hakika. Amen. Kwenye hesabu inasemaje? Hakika. Hajasema inawezekana. Hajasema inabahatisha. Hajasema pengine. Hajasema akilala. Hajasema akiamka. Hajasema akiwa amekaa. Anasema hakika. Alafu akaendelea, hapana uchawi. Amen. Hapana nini? Uchawi juu ya Yakobo. Hakika. Na leo lazima nipige mahesabu. Na mimi leo niandikiwe kwenye ulimwengu wa roho. Niandikiwe kwenye ulimwengu wa mwili. Niandikiwe kwenye ulimwengu wa familia. Niandikiwe kwenye ulimwengu wa maisha yangu. Lazima ili andiko angani liwepo, ionekane kwenye maisha yangu ya kwamba hakika. Amen. Majeshi, majeshi, mwambie jirani yangu utanisamehe. Leo ninavaa ile akili ya rohoni, na ule uwezo wa rohoni, na ile mamlaka ya rohoni, kuwa mwana mahesabu wa rohoni. Kwa nini? Mahesabu yanalipa. Yaani mahesabu yanalipa. Na maana hiyo mwalimu wangu wa biashara akaniambia, biashara bila mahesabu mali hupotea bila kujua. Na mimi nasema hivi, inawezekana adui yangu amekuwa akinikwepa kwepa, amekuwa akinikimbia kimbia, amekuwa ananikosa kosa. Kwa nini sijampigia hesabu? Sijawahi kufanya nini? Kumpigia hesabu. Na leo tunampigia hesabu mchana kweupe, tunamdondosha chini kwa jina la Yesu. Amen. Hebu kaa kidogo, twende taratibu kulingana na hesabu linavyokuja. Yehova El Shaddai, na mahesabu yake ni kweli na amina. Amen. Inawezekana huko hapa adui amekupigia hesabu. Wachawi wamekupigia hesabu. Waganga wamekupigia hesabu. Washirikina wamekupigia hesabu. Na leo Mungu ametengeneza kikao cha wana mahesabu, na ndio maana wako wengine leo hawajaji. Inawezekana unakaa na jirani leo, ukiangalia angalia hivi haumuoni, ni wote wanaokokea. Na nisikia, mwambie kwenye hesabu sio wote wanaotokeaga. Wapo wanaokimbia, maana hesabu ina wao. Yaani hesabu ina watu wake, na watu wake wanaijua basi. Amen. Na nisikia, hesabu ina watu wake, na watu wake wanaijua, na watu wake hawaogopi hesabu.
ila asiye wa hesabu lazima atoroke somo la nini la hesabu. Asiye wa hesabu lazima asinzie somo la nini la hesabu. Asiye wa hesabu lazima alalamike lalamike kwa sababu nini, yeye sio sehemu ya hesabu. Ila leo uliyekwa ibadani, wewe ni mwana mahesabu, na leo umeingia kwenye darasa la hesabu. Na darasa la hesabu lenyewe linavyoanza halibahatishi. Linasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa achezee hesabu. Hesabu haicheleweshi. Inapiga asubuhi na inaweka majibu hadharani. Inasema hivi, ukisha piga hesabu, inasema sasa habari yako, yani habari ya familia, habari ya uzao, habari ya kazi, habari ya ndoa, habari ya biashara, itasimuliwa, itasikika, itaongelewa, itawekwa sawa. Amen. Mwambie baada ya hesabu, habari yangu, habari yangu itasikika, habari yangu itasomwa, habari yangu itaongelewa, habari yangu itasikika. Yule alikuwa hana kitu, leo kanunua gari. Yule aliyekuwa olewi, leo kaolewa. Yule aliyekataliwa, leo amejenga nyumba kubwa kuliko wote. Mwambie baada ya hesabu lazima majibu yapatikane. Yani hesabu alikosaji jibu. Nanielewa? Hesabu alikosi nini? Hesabu alikosi nini? Na hesabu halisemi hakuna. Hesabu halisemi haiwezekani. Hesabu huwa linagawanya. Hesabu huwa linatoa. Hesabu huwa linazibisha. Hesabu huwa linapasua vipande vipande. Amen. Mwambie ukataa kutoka, ninajijumulisha. Ukikataa nisijumulishe, ninajigawanya. Ukikataa nisijigawanye, ninajizidisha. Amen. Hesabu linafanya yote. Na leo tunampiga kwa hesabu kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Jehova nisi.